Bwana, mbona unafanana hivyo na saini ya asubuhi? Hati mama alikataa kuwaogesha. Ebu acha kufagia hiyo nini uka. Anaweza kataaje kuwaogesha? Michelle. Nini? Mbona unaitikia hivyo? Nikuulize. Mbona watoto hawakuoga jana? Ah, watoto kama ungetaka waoge. Ungefukuza mama yao, ende ulete mama yao akuja walinde ama uandikie maid. Mimi si kuja kuogesha hapa watoto ama kulindia mwanamke mwingine watoto. Hiyo si kazi yangu. Na ukiamka asubuhi, remember to mind your own business. Sinisumbua. Macho mfana. Yani bana hana biko dobori sa muto ni bana sina bale bomenyana boda. Si, haya. Nyinyi muende kwa nyumba sawa? Wacha niende kazi nitarudi. Michelle, nikuulize, mbona nikikuambia kitu uwezi fanya? Nimekuambia tu, tulielewana tu na wewe vizuri jana usiku. Ya kwamba utaenda kupalia ile shamba. Mbona hujaenda kupalia? Ah, lakini wewe, kama ungetaka shamba ikuwe inapaliliwa kila siku, ungeenda wewe mkulima, si kunioa mimi. Mimi niende shambani, makucha yangu ishafika kwa sababu nienda shamba. Niende nichafue, ukiniangalia yani kutoka kichwa mpaka miguu. Mimi niende shamba. Kweli inafaa kweli? Alafu asubuhi kumbuka nimekuambia. Kama unataka kuishi na amani na mimi, just mind your own business. Oh, mkulima. Eh, none samya. Ndama inda ni businessa, no limire. Angel Production, House of Talent.